Nasema kwamba mimi Mporo Mtwaburi nina imani na kina mama ya kwamba ile lugha ambayo ilitumika na saizi naenda kwa DCI kuandika statement defamation ambaye imefanyika katika senate yetu ya Kenya ya kwamba ile video ambayo ilionyezanwa katika ile mbunge nchi yetu ya Kenya ya senate ilikuwa edited ambaye ile mambo yote niliongea niko nayo katika hii nini video yangu ambaye yale niliongea yote si kuongea mambo ya kiviri ya kufuruga mama kwa sababu siwezi kufuruga mama na kiviri niko na bibi yangu na ni vile kitu ambaye inaweza kufuruga mama ni nini kwa sababu mimi si mjinga mimi sina wazimu mimi ni too fresh ile video ambayo ilionekana pale mbunge ya Kenya ilikuwa ni video ambayo ilikuwa edited na ndiko tayari kwenda kuandika statement kwa DCI kwa sababu hiyo ni defamation ya kwamba Mporo Mtwaburi sema ya kwamba atafuruga mama mimi siwezi fanya vitendo kama hivyo kwa sababu mimi ni mzazi ambaye ako na watoto niko na wasichana niko na vijana ambao wameoa watoto kwa hivyo ile kitendo ambayo ilionyeshwa pale mbunge yetu ya Kenya katika Senate ilikuwa ni kitendo ambayo haina heshima yoyote ni kitendo ambayo kila mkenya ambaye amesema kwamba haina heshima kwa hivyo mimi nasema kwamba nataka apology kutoka kwa ngamba na wetu Meru County eti ya kwamba uliambia wakenya uongo na ndipo niko tayari kwenda Meru leo saa 11 kuandika statement katika nchi yetu ya Kenya ya kwamba huo ulikuwa ni uongo. Alete video mimi niko na video yangu ile niliongea ile yao ya Vita TV ilikuwa imeunganishwa kukatakatwa niasemekana kwamba Mporo Mtwaburi amekuwa na kitu ambaye kufurua kina mama. Hapana, huo ni uongo mtufu.